Uzinduzi, uzinduzi, uzinduzi. Kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia ya Ujewa, Jimbo Katoliki la Iringa, inatazamia kufanya uzinduzi wa albamu yake iitwayo Mashauri ya Hekima. Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 11 2021 parokiani Ujewa. Uzinduzi huo utaanza kwa misa takatifu majira ya saa 3:30 asubuhi. Kwaya mbalimbali zitakuwepo kusindikiza uzinduzi huo. Kwaya ya shirikisho kutoka parokiani Makambako, Mtakatifu Cecilia Makete. Mwenye heri Alamano toka Iringa mjini, Mtakatifu Joseph Mrimba. Na kwaya nyingine nyingi zitakuwepo kusindikiza uzinduzi huo. Nyote mnakaribishwa.